assalamu alaikum warahmatullahi wa barakatuh. mtazamaji unapoangalia video hii popote pale duniani naomba uwe makini sana na kuangalia kisa cha hii video ambacho tunachokueleza tumekuja kuyaangalia maisha ya sheikh ali rashidi huyu unayemwona huyu ni mlemavu wa macho wasiyeona kabisa na kazi yake ni kuadhini msikitini kuwaita watu katika wito uliomwema wa kumwabudu allah subhanahu wataala ijapokuwa anafanya kazi hiyo kwa muda mrefu hivi sasa lakini bado wanakabiliwa na maisha magumu na mazito sana hususan uchumi bwana huyu na familia yake wanaishi katika maisha ya viki ya shida hufikia wakati hulala na njaa si siku moja wala siku mbili kulala na njaa ni kawaida yake mtazamaji kazi anayoifanya haipaswi kabisa bwana huyu na njaa lakini hana la kufanya inambidi akitaka asitake lazima na njaa waumini wa dini ya kiislam maeneo haya wanajitahidi kumsaidia lakini bado uwezo wao nao ni mdogo hupata shilingi elfu kumi na tano tu kwa mwezi au elfu kumi na mbili kwa ajili ya michango na kumsaidia mtazamaji mengi utayasikia زيدي الدليل فيديو هي الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر, أكبر أشهد أن لا اله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله tumekuja kwa, kwa tukio maalum ni tukio la kuja kumtembelea unayemwona mwislamu mwenzetu ndugu yetu shekh ali rashid abdullah shekhe ali bila shaka unaona picha inavyoonyesha ni mlemavu wa macho lakini ni muadhini katika msikiti huu wa mkirikiti na yeye ndio ambaye ameibeba hii dhima ya kuadhini katika maeneo haya na alhamdulillahi anayetekeleza vizuri sana lakini hali yake kiuchumi ni mbaya na ni ngumu sana mtazamaji sitaki nizungumze mengi sana tazungumza na yeye Sheikh ali halafu tunachokuambia tunachokuita njooni kwa pamoja tunahitaji msaada ikiwa utatuma kupitia nambari zetu za simu nazoziona au utakuja hapa moja kwa moja mkoani mapinduzi muulizie Sheikh ali rashid utampata Sheikh ali assalamu alaykum. Wa wa alhamdulillah. Eh, ha, alhamdulillah. na habar zaidiunaendeleanamshkurullalhamdlaabmilamanataka kujua kazi yako ya kadhi kwa kwa lini kazi yangu ya kwadhin nimeanza miaka mingi takriban karibuni huu ni mwaka chini mm. na, ya mwaka kumi na tano tokatufungue mskiti huu na hali yako ilikuwa hii ya kutoona au kwa hali ya kwanza ilikuwa ninaona eh, hii imenijia karibuni sahizi miaka kumi na moja kpata ulimavu huu hivisasa huu hmm. ni mwaka 11 kumi na moja kwa kumi na mbili kupata ulimavu huu ikawasioni kabisa uh, tuliwe kuzungumza kidogo kanaambia malipo yako ni shilingi elfu kumi na mbili sasa hebu tuelezee hasa kiundani mtazamaji akikusikia apate kujua malipo yako hasa yanakuwa ni kiasi gani hapa kwa kweli hapana malipo maalum malipo ma, ma yanayokwenda kwa shilingi mia tano nakshwa kwa siku Sasa mwezitaka kwa mwezi itakuwa ni shilingi mm. na uliopo, ule mchango uliopo. Mm. kuna baadhi ya mwezi mwingine napata shilingi elfu kumi kitokezea mm. Yaani hapana kiwango maalum kwa kweli hicho kilicho hiyo shilingi mia tano inayochangishwa mm. kwa ajili yangu mie. basi mm haikiti haja chochote kwa kweli hali halisi ya kimaisha koje kiuchumi nyumbani kwako nyumbani kwangu kwa kweli hali ya kimaisha ni ngumu ngumu ya kusikitisha sana kabisa kwa sababu sina kazi sina bazi nipo tu la ilaha illallah muhammadur rasulullah kama hawajatokezea waisani ndugu zangu waislamu wenye imani yake akanigeia ya chochote basi naweza kula na njaa mimi na wanangu ndani ya nyumba kwahiyo sina kazi yoyote e, kuanzia hivi sasa kuanzia asubuhi mpaka taimu hizi nazozungumza hivi sasa nazozungumza na huyu mheshimiwa hapa basi mpaka taimu hizi wallahi billahi imesijatia kitu cha domoni mwangu ujtiktijatia kitu, kitu. waninihahidirabi sina sinacho na kama huna itakuwaje sasa sasa ni kuomba msaada kwa waislamu wenzangu ndugu zangu Kiislamu Wani. leo huna Ali. unafanya nini leo ndo nipo tu hmm. natizama kudura yake Mwenyezi mwenyezimungu atakavonipeleka hmm. akinijalia akitokezea waislamu wenye imani zao na huruma hmm. wanigaie nipate angalau kijio una watoto wangapi na wake wangapi na mke hivi sasa mke mmoja kiwa mwanzo nimezaa watoto watano hmm. akanikataa nikamwacha kutokana na hali ya kimaisha hmm unawambia nini waislamu ambao wanaangalia video yako waislamu anaoangalia video yangu nawaomba kwa nyoyo mwenyezimungu aajalie nyoyo za imani na huruma kila atakayeona filamu hii basi namuomba alokuwa ni muislamu alokuwa si muislamu mwenye imani yake tu basi inshallah kwa hili assalamu alaikum wa wa barakatuh wabarakatu kiukweli sisi ni majirani wa sheheali na sisi sheheali kwa kweli twamjua vizuri sana na ni mwazini wetu hapa na kiukweli ndugu zangu waislamu hali ya sheheali kimaisha ni ngumu sana sheheali astahiki ama ahitaji kusaidiwa sheheali maisha yake kwa kweli ni magumu na kama alivyoeleza hata kula yake nyumbani kwake yamshinda twakuombeni sana jitokezeni ili tuweze kumsaidia sheheali sisi kwa kama hatuna hatutaki kumsaidia tunataka kumsaidia lakini kidogo uwezo wetu wa kimaisha ni mgumu twa waislamu wenzetu mliokuwa muna uwezo kidogo wa kimaisha tumsaidieni sheheali insha nam mtazamaji almuslim ahu lmuslim muislamu ndugu yake ni mwislamu na uislamu huu umetolewa hoja ama umeelezwa kupitia maandiko mbalimbali matukufu tumehimizwa sana uislamu nasema tunahitaji fedha kwa ajili ya kumsaidia mwenzetu huyu amebeba dhima ya kuwaita watu waislamu waje kwa ajili ya swala tunaomba basi jamani tujitokeze tunahitaji shilingi milioni tatu ili tumwezeshe kibiashara na inshaallah mambo yake yaende vizuri tunaomba mwenye shilingi mia mwenye mia mbili mwenye mia tano mwenye elfu moja tunaomba shilingi milioni tatu insha allah tuje kufanyia biashara ili mambo yaende vizuri tumezungumza katika masala ya biashara na fedha hizi kama utaweza kuja mwenyewe basi kua wenyewe asi noo kabisheaweyewe anwani tupige simu tutakufahamisha au njoo moja kwa moja mkoani maeneo ya mapinduzi utamulizia ushehe utampata wala huwezi kumkosa tunasema asanteni sana tunaamini tutachukua hatua kwa sababu anachokifanya si kidogo katika dini yetu tumpe moyo ili asija kachoka lakini pia tumuunge mkono ili asijakaumia na kuteseka na familia yake hatuna la zaidi asanteni na shukran